I like them both, but seriously, Chukwa your golden, Nipua, I love which rhymes with the theme card. Nahia black? No, no. Black is too simple, eh? It's your day, madam, eh? You have to be outstanding. Izo, maids na flower girls, ndo wanaiza va. We don't want to confuse them at you and your maid. Iroma, ni matusi tena ya. Hapana, it's being serious. I went to Jabel. Alafu, unafika saa ngapi? Nimekuwa na mashida aki. It's just been a bad day. Ni nini tena? Nimegombana na mom before nitoke home. Imagine. Nitakupea 2411 nikifika. Alafu nikapata flat tire. Imagine nika change tires. It's just been a bad day. Yami, umekuwa jimekani. She, nakuambia imebidi.
Hello? Uko ni wapi? Hello? You know what? Ata unisaidi. Kama utaki kuniongelesha, so watch. I can help myself. Probably die of anger anyway. Sorry vile nilikudharau at first, nikakasirika nikakuongelesha vibaya. I just want to go home.
Mm-hmm.